picha kidogo ya Yesu alivyoteswa, halafu tuangalie maisha yetu jinsi tunavyoishi. Unajua ni rahisi sana kuona tu ni kawaida tu kwa sababu hatujaelewa kwa undani. Hebu angalia Isaya 52 mstari wa 14. Yaani Isaya anatudokezea kidogo uone kwamba hivi Yesu alikuwaje. Isaya 52:14, namna alipitia mateso. Angalia maandiko yanasema, kama vile wengi walivyokustaajabia. Kama vile wengi walivyokustaajabia. Yaani kuna kitu cha ajabu walikiona, kwamba tumezoea kuona watu wanasulubiwa. Maana Yesu hakuwa mtu wa kwanza kuteswa na kusulubiwa. Warumi ni kawaida yao. Katika sehemu iitwayo Calvary ama Golgotha. Neno Golgotha na Calvary yana maana sawa, ni eneo. Golgotha maana yake fuvu la kichwa. Golgotha ni lugha ya Aramaiki ambayo ilitafsiriwa Kigiriki ama Kiyunani, na Calvary ni lugha ya Kilatini. Kwa hivyo ukisema Calvary na Golgotha una maana kitu kile kile. Bwana Yesu atusaidie sana. Isaya 52:14. Alafu anasema kwamba kama wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote. Sema zaidi ya mtu yeyote. Nimekuambia pale Golgotha ni fuvu la kichwa, ni mahali ambapo wanatoa sadaka, mahali ambapo watu wanateswa na kusulubiwa. Si Yesu si mtu wa kwanza kusulubiwa, ni kawaida. Ndio maana pia walikuwa wanapiga kula pale kati ya huyu Baraba ama Yesu. Kwa hiyo ilikuwa aidha Yesu aende ama nani? Baraba aende. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kusulubiwa na kuteswa. Lakini kwa habari ya siku ile, Isaya anasema kwamba hivi yeye ilikuwa kuliko mtu yeyote yule. Mateso ambayo aliyapitia Yesu ilikuwa tofauti na watu wengine wote. Anaendelea kusema, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Jesus Christ. Yaani maana yake aliteswa, uso wake ulifinyangwa zaidi ya wanadamu. Maana yake ni kama mnyama alivyoteswa Yesu. Nakupa tu picha kwanza, alafu tuingie deep kama Mungu atupa neema maliza kwa wakati. Tuingie deep ni kupitisha kidogo kwenye mateso haya. Na nitakuonyesha na picha uone za namna ilivyokuwa. Wanavyotengeneza movie wanaweka tu kidogo, at least wanaweka tia maji kidogo kwa sababu ya masuala ya maadili na vitu kama hivyo, lakini ilikuwa ni zaidi hapa. Sema amen. Angalia 53 anasema alijeruhiwa, alichubuliwa. Haya maneno usiachukulie simple. Alichubuliwa. Haleluya. Anasema adhabu ya amani yetu sisi ilikuwa juu yake. Rehema, umesema mtu asamehewe, sawa. Basi pendo, unatoa nini? Anasema namtoa mwana wangu wa pekee ili yeye achukue dhambi za ulimwengu. Anasema alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa nini? Kwa dhambi. Kwa hivyo inawezekana tukaenda tusielewelewe yanayotokea na hatimaye tukaishi tunavyotaka tuishi. Tuangalie mateso ya kimwili. Na hilo sio kasema maneno yangu, tusome kitabu Marko 15. Marko 15 mstari wa 15 mpaka 39. Nataka tusome hapo taratibu tuweze kuelewa. Haleluya. Nataka nielezee mateso ya Yesu ya kimwili, physical suffering of Jesus. Tuanze kusoma Marko 15 mpaka 39. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kupiga mijeledi ili asulubiwe. Neno hapo unaweza kuona anasema baada ya kupigwa nini? Mijeledi. Hiyo Marko, Luka pamoja na Mathayo walipisha habari kwamba Yesu alipigwa nini? Mijeledi. Ndio maana kuna watu wengine wanakosea wanasema alipigwa mijeledi 40. Wanasahau kwamba waliomtesa Yesu hawakuwa Wayahudi. Wayahudi tabia yao wanampiga mtu mijeledi mingapi? 40. Ndio maana pia hata Paulo walimpiga 40 kasoro moja. Mungu asifiwe sana. Lakini Warumi wakimpiga mtu wanapiga mijeledi isiyokuwa na idadi. Leo takuonyesha aina ya mjeledi ambao Yesu alikuwa. Ndio mpaka na picha ili uone tu gani Yesu alitia. Mungu asifiwe sana. Sasa unaona Marko pisha anasema baada ya kupigwa mijeledi alipigwaje mijeledi? Na hali wakamchukua ndani ya behewa, ndiye praetorio, yani nyumba ya uliwali, kusanya pamoja kikosi kizima. Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu salamu mfalme wa Wayahudi. Wakampiga mwanzo wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Naona kuelezea kwanza haya yanafuata hayo. Zambarau, piga mwanzo wa kichwa, temea mate, kunyofoa ndevu zake hivi mpaka damu. Walikuwa wananyofoa zile ndevu mpaka damu. Kabla ya huko kwanza kuna kitu ambacho walikifanya wao kwa huyo Yesu kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ngoja nikwambie, kabla ya Yesu hiyo mijeledi ambao alikuwa Yesu amepigwa haukuwa wa kawaida. Ule mjeledi ulikuwa na sura ya namna hii. Media atatuwekea baadaye. Lakini unaweza kaona hichi ni kitu ambacho ilikuwa ni mjeledi ambao Yesu alikuwa anapigwa kwa. Huu ndio mjeledi Yesu alipigwa nao. Nakuelezea tu una maana gani huu mjeledi. Huu ndio mjeledi ambao Yesu alipigwa nao. Huu ndio mjeledi ambao wanatumia Warumi kwenye historia yao. Unaweza kaona ni kitu fulani kama kina sehemu ya kushikia, si ndio? Alafu kuna kamba ambazo zina pingili, si ndio? Yaani kuelezea vizuri sasa. Ulikuwa kuna kitu cha kushikia kama hii mic. Alafu kuna kamba ngumu ambazo ilikuwa wanatumia ngozi sometimes. Ngumu sana. Alafu hivi vipingili unavyoviona Yesu ilikuwa wamefunga mifupa
mifupa ile. Ule mfupa unakata vipingili vidogo vidogo, alafu wanafunga kwenye zile kamba. Ukifanya hivi, Yesu alienda wakamfunga kwenye mti kabla ya msalabani. Haya mateso ni ya kabla ya msalabani. Walimfunga kwenye mti, mikono yake ikawa na hii na miguuni wakawa wamefunga pia. Kwa hiyo ni kama hawezi kugeuka wala hawezi kujikuna, wakawa wanapiga mgongoni. Walikuwa wakipiga huo, kumbuka ni kamba ambazo ni kama vile nini, ngozi fulani ngumu, na imefungwa vipisi vya nini, vya mifupa. Kwa hiyo walikuwa wakipiga mgongoni, alafu wanavuta, ilikuwa inachomoka na nyama. Walikuwa wana torture, ni physical torture, ni mateso ya kumpiga kama unapiga mbwa, kama mnyama. Wakipiga namna hii, wanachomoa hivi, wanatoa na mifupa. Na kumbuka hawakupiga 40, walipiga zaidi. Ndio maana Isaya anasema haufai kumwangalia tena Yesu, maana alikuwa kama vile mnyama, alikuwa zaidi ya mwanadamu, zaidi ya mtu yoyote, maandiko yanasema. Kwa hivyo walimpiga na Warumi wa kupiga vile wanakuacha katika hali tatu. Hali ya kwanza, unakuwa umepoteza damu nyingi sana lakini na maji mengi. Kwa hivyo mara nyingi sana watu hawa wanakuwa katika hali ya kufa, lakini kama haitoshi wanaweza wakakupiga ukafa pale pale. Ndio maana wengi walikuwa hawafiki Calvary, wanafia tu pale. Hana mateso Yesu alipitia. Kumbuka wanayafanya hayo mbele za watu. Alikuwa yuko uchi wa mbuzi. Acha zile movie unaangalia amevishwa kakanguo, hakuwa na nguo, alikuwa uchi wa mnyama. Wakiwa wanapiga namna ile, wanavuta namna hii, wanapiga, wanavuta, wanapiga, wanavuta, ilikuwa inachubua. Nasema alichubuliwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa. Kwa hivyo mgongo wa Yesu ulikuwa hautamaniki, alikuwa sio mtu wa kutamanika. Walipiga, wakati mwingine wakipiga inaenda kwenye uso. It was a physical torture. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Huwa nikiliaga hivyo naumia, kwa sababu ukiwa umefungwa pale unafanya hivi, ni kama unafanya hivi. Try to imagine ni kulaze chini ukiwa umevua nguo zote, ni kuchape fimbo tu ya kawaida ya mgongoni, fimbo tu ya kawaida ya mgongoni, ni kuchape mgongoni. Angalia maumivu yake unavyojisikia, kibao tu unavyojisikia. Yesu walikuwa wamepiga na mjeledi ambao una vijifupa vyenye ncha kali, kwa wakipiga wanachubua. Hapo ni kabla ya msalabani. Haya ndio Yesu ambayo aliyapitia. Ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Na bado Yesu anasema, Mungu anasema huo ni upendo wa Baba. Huo ni upendo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Alimtoaje? Alimtoa kwa jinsi. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Basi una feel namna hiyo. Haya maumivu unayosikia, yeye aliyasikia mara nyingi zaidi. Na kumbuka, haya ni mateso ya kimwili tu. Bado kuna ya kiroho na kuna emotional suffering alikuwa anapitia. Maandiko yanasema baada ya kumpiga mjeledi sasa pale, kamchomoa, wakaanza kumdhihaki, wakamvika taji ya miiba. Taji ya miiba ambao walivika pale, halafu wakawa wanampiga na mwanzi kichwani. Maana yake wakipiga mwanzi kichwani, ile miiba inafanyaje? Inaingia kwenye paji la uso, inaingia kichwani. Ndio maana damu zilikuwa zinavuja, ndio maana uso wake ulikuwa hautamaniki. Wanampiga na mwanzi namna hii, kama wanapiga nini? Kama wanapiga nguruwe, kama wanapiga mbwa, kama wanapiga mwizi. Alikufa kama mwizi, alikufa kama mhalifu. Yet huyu mtu ambaye anafanywa hivyo hakuwa na chembe hata ya kosa. Gharama Yesu aliyolipa ilikuwa sio ya kawaida, ilikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo pigwa vibaya kiasi kwamba ulikuwa huwezi kumtambua Yesu, huwezi kumwangalia mara mbili, huwezi kumwangalia mara mbili. Kwa hiyo hayo ni historia ya Warumi, walikuwa wanafanya hivyo, wakamdhihaki pale. Alipoteza maji bila shaka na damu nyingi, mwili wake ulikuwa una mshtuko mkubwa. Maana katika hali kama ile pale, mwili lazima uwe na mshtuko. Hivyo unakuwa na cardiac arrest, moyo unashtuka, shambulizi la moyo. Wakati mwingine inatokea kwa watu wengine. Ndio maana wengi walikuwa hawawezi kwenda msalabani, wanakufa pale. It was a torture ambayo huwezi kuipitia, lakini ili kukamilisha kazi katika hali kama hiyo, ameshateswa, wamemchomoa. Ndio haya maandiko hapa kwamba wakamchukua ndani ya behewa, ndio praetori, yani nyumba ya liwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, alafu wakaanza kumsalimu, salam mfalme wa Wayahudi. Ni kebehi, mtu ambaye yuko uchi. Wakampiga mwanzo wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti. Wanafanya hivyo, alafu wanapiga magoti na wanamwambia hivi, mfalme uishi milele, salam mfalme. Alafu wanacheka tena. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi ya mwenyewe, wakachukua ile wamsulubishi. Nataka tu nikuonyeshe, hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza ya mateso ya Yesu ya kimwili. Alafu wakachukua misumari mitatu. Kusulubiwa kwa Yesu kulihitaji misumari mitatu, misumari mitatu, ambao msumari mmoja ulikuwa na inchi
5 mpaka 6 urefu wake, lakini mfuniko wake wa kupigilia ulikuwa na sentimita 1. Misumari ya Warumi ilikuwa wanatakiwa pia uwe na mbao 2, na mbao zile 2 kuna moja ambayo ilikuwa inasimamishwa, nyingine ilikuwa inawekwa mlalo. Kwa hivyo wanasema msalaba, lakini haswa ukiangalia wakati ule ilikuwa ina picha ya T. Sema T, kulikuwa ni kama T fulani, na ina majina hata tusaidia sana. Kuna jina la ule mti unaosimamishwa na kuna jina la mti ambao pia umelala. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Ulikuwa stipes, ule usimamishwa unaitwa stipes, lakini ule ambao umelala ulikuwa unaitwa patibulum. Na unajua walivyomchukua ili wamlaze pale chini, kabla ya hapo Yesu kwa sababu ya mateso aliyoyapata ya mijeledi pale kabla ya kwenda msalabani, haleluya, alijaribu kubeba msalaba wake ili atembee na ule msalaba. Alianguka mara 3, alishindwa kwa mateso ambayo aliyapitia pale mwanzo. Kwa hiyo ndio Simon Mkerene anaambiwa chukua beba msalaba, ndio anamsaidia Yesu mpaka msalabani. Kufika pale wakamlaza. Kabla ya kumlaza pale wakataka kumnywesha divai ambayo wamechanganya na vitu fulani. Lengo la kile kinywaji huwa wanafanya vile ili kuparalyze mwili. Sio kwamba wanampenda huyu mtu sana, hapana. Wanaparalyze mwili ili wanapoanza kupiga msumari wa kwanza, huyu mtu asisumbue, kazi iwe nyepesi. Kwa hiyo wanaonyesha kilevi kibaya. Yesu maandiko yanasema alikataa kunywa. Kwa hivyo maana yake Yesu ni kama mtu ambaye anafanywa operation bila ganzi. Kwa hivyo walilazwa pale kwenye zile mbao 2, halafu akapigwa. Hakupigwa hapa kwenye mkono hapa, hakupigwa kwenye palms, kwenye kiganja, walipita kwenye wrist, kwenye kiungo hapa kwenye kiungo. Ndipo walipiga msumari ukaingia, nilikwambia una inchi 6, ukaingia mpaka ndani wa kwanza na huku ukaingia. Kumbuka amekwambia hakuna ganzi. Piga na wa pili. Baada ya kupiga huku na huku, sasa tayari mtu ameshaoambwa msalabani. Wanachukua miguu yake wanaiweka isimamishwe hivi namna hiyo, na wanapiga msumari pale. Hivyo unajua maana yake ni nini? Kielewa utaumia sana moyo wako pale msalabani. Ukiwa katika hali kama ile, maana yake mwili hapa kiwiliwili chote cha mwili kinakuwa kinaelemea chini namna hii. Kwa hiyo mikono inavutwa, ni kama mkono wako bega nataka kuchomoka fulani. Kwa hiyo ni kama ukitaka kuhema unabidi ujipandishe. Kumbuka tayari kuna misumari kule chini, inabidi kwanza ujitwist kwenda juu hivi, alafu unahema, alafu unashuka chini tena. Kwa hivyo kumbuka ilikuwa ni saa 3 ya asubuhi. Yesu anajipandisha namna hii. Kumbuka mgongoni kuna msalaba na mgongo wake umeshajeruhiwa vibaya. Kwa kila akijisukuma pande namna hii ili kwamba aweze kupumua, anakwaruza vidonda. Ni mateso ambayo hayatamaniki. Alifanya hivyo kwa masaa 6, saa 3 mpaka saa 9 anafanya hivyo, anakwenda anarudi, anakwenda. Kwa hiyo maana yake ilikuwa wanataka huyu mtu anakufa pale msalabani kwa staili hiyo. Kwa hiyo ilikuwa sio mateso, sio kifo cha kawaida. Ndio maana Isaya anasema kwamba ilikuwa ni zaidi ya wanadamu wengine. Hakuwa anatamani, lakini wakati huo anakwenda. Unafikiri kwamba picha na video zinaonyesha kwamba Yesu alikuwa amenyooka? Halikuja nyooka, ulikuwa lazima upinde namna hii, kwa sababu ukiwa umening'inia pale unapinda namna hii, unapinda. Kwa hivyo ni diaphragm inajisukuma kwenda juu, alafu unapumua, alafu unarudi na chini tena. Inafika mahali mikono yako inapigiwa hapa msumari ili huku ushikwe ganzi. Baadaye unakuta huwezi tena kujisukuma, ndio unakufa pale, kifo cha kukosa hata pumzi. Alipitia mengi sana Yesu, lakini yote hayo Yesu anayaita, Biblia inaita upendo wa Baba. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Kwa hiyo sio jambo la kawaida, sio kutoa ilivyo kawaida, ilikuwa ni zaidi ya hapo. Kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9 mchana Yesu anahema kwa staili hiyo. Alikuwa anahema kwa staili hiyo, na unaweza usinielewe sana. Ngoja nikuonyeshe picha kwamba haikuwa jambo la kawaida. Hii ndio hali ya Yesu alivyokuwa pale Calvary. Unaweza kaona hii ndio hali. Kwa hiyo ulikuwa lazima ujikunje. Hawezi kusimama hivi kama kwenye movie unavyoona kwenye movie. Ilikuwa lazima ujikunje namna hiyo. Huyu mwanaume alikuwa pale msalabani akiwa uchi wa mbuzi. Picha wanaficha, alikuwa uchi wa mbuzi kabisa. Anajipeleka juu namna hii ili aheme, afa narudi chini. Anajipeleka juu namna hii ili aheme, afa narudi chini. Haya ni mateso Yesu alipitia. Kwa hiyo ulikuwa lazima ukae kama umepinda namna hii kidogo. Huwezi kunyooka pale msalabani. Haya ndio mateso ya Warumi. Ndio suluba ambayo Yesu alipata msalabani. Unapokuwa unaelezea mateso ya Yesu, nafikiri si wakosei. I'm sorry, wengine mnakuwa too emotional, mnakuwa mnalia, lakini ukweli ni kwamba lazima tuyafahamu haya Yesu aliyoyapitia. Kumbuka katika hali kama ile, maana yake hata ukipumua lazima utoe damu. Kwa unatoa damu
Ni sana mtu ambaye anatamani sasa yani aondoke tu afe. Naweza ukaona Mungu mwenyewe aliamua kuangalia pembeni kwanza. Mungu aliangalia pembeni kwa mara ya kwanza. Mungu anamwacha mwanae anaangalia pembeni. Kwa nini? Mungu hawezi kutazama dhambi. Yesu anasema Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu mbona umeniacha. Hicho kinaitwa kifo cha kiroho. Kwa maana nikapia kwamba mateso alikuwa ni ya kimwili halafu ni ya kiroho pia. Mungu atusaidie sana.